Hello. Hey, Abraham Jana. Now I'm gonna Mr. Celestine. Yeah. Okay. Nimepata pesa kutoka kwa namba yako. Yeah. Shilingi 2,300. Yeah. Nimepata hizo nimezipokea saa 2 asubuhi na mpaka sasa sijapata maana hizo pesa kuja nielezea. Kwa nini umepiga na private number? Private number? Yeah. Imekuja private? Yeah. Ngoja niangalie kwanza nirekebishe. Lakini na wewe mbona umetuma pesa na hujanielezea ni za kazi gani? Wewe ni nani? Hebu confirm saa 2 na dakika ngapi? Saa 2 na dakika 22. Yeah. Asubuhi umetuma shilingi 2,300 kwa namba yangu nimengojea. Eh? Ndio ulikuwa unatumia mtu mwingine bahati mbaya ikikuja kwako. Okay. Ya, sio nirejeshe. Na mbona hujafanya reversal? Ama nikishaitumia ndio uanze kufuatilia? Hapana, nirejeshe. Itisha reversal kutoka kwa Safaricom. Mama wewe pia wewe mwenyewe unaweza fanya reversal. Itafanya na namba yako ni private interview na mna gani sasa? Confirm M-Pesa statement yako yenye umefanya transaction ya leo. Si wewe ni Celestine? Yeah, nimepata pesa kutoka kwako. Ningekujuaje jina? Celestine ni nani? Celestine na jina ingine? Wewe ndugu yangu, kwani ni siasa? Ama ama nitumie hizo hela? Wewe nirejeshe tu. Nikutumia? Yeah. Hauwezi ukaitisha reversal kutoka kwa Safaricom? Namba yako ni private bwana. Na si ndio nimekuambia uangalie kwa mini statement yako, transaction yako ya mwisho. Sawa. Okay. Uwe na mchana mwema. Okay. Ah, Celestino. Ojamong. Yeah. Na wewe kwenda huko. Ni Manase ule tulikuwa na yeye Palasina. Wewe kwenda huko. Wewe ndugu yangu. Yeah. Wewe acha mambo yako. Ni pesa gani yenye unasema nikurudishe? Wewe umenitumia pesa kweli wewe? Nimekutumia 2,500. Wewe kaa rada, wacha mambo yako wewe ati ni. Asa. Yes. Unachemaje? Uko poa? Niko poa. Kaa rada bwana, mimi niko poa nikukujulia hali. Sawa, mimi niko poa tu. Haya, wanaume ni kung'ang'ana. Sawa.